mkoa. Unaitwa nani? Eric Omondi. Ongea na nguvu. Eric Omondi. Eric Omondi. Yes. Ya, hebu tupatie story yako. Kwa class 5. Class 5. Unasomea shule gani? Kibwen Komen. Yes? Kibwen Komen. Ya. Mwalimu gani unampenda? Cha Devi. Teacher? Devi. Kabisa kabisa, big up teacher. Wow, tupatie mistari yako sasa. Shairi yako. Baba kwa pombe, mama kwa pombe, wakisikia kusana, ndoa mbio mbio, wakisikia changa, ndoa mbio mbio. Baba rudi saa 6 usiku, mama rudi saa 7 usiku. Yeye ni maisha gani kweli? Kwa Mungu kuna shaka. Shukrani. Asanti, asanti. What can you say about that kid? Akona talent ama akuna?